Soni. Yaani ukweli kweli unaweza nifanyia hivyo? Soni ulikosa kunipatia ka chance hata kadogo tu hivi kwa hii maisha. Nilikwambia ndio shukrani. Ah, si story na my type. Kunaga my type. Pesa ndio inaongeaka Soni. Kama sasa hivi niko na bonus ya kahawa unafikiri aje? Tunaanza duda. Ah, lakini wewe sio unakuwa mzee sana. Mimi siwezi mambo yako. Ati mimi ni mzee sana. Unajua mimi hata ndio mzuri. Mimi ukiniambia twende quarantine, mimi na wewe 2 weeks. Hakuna mambo mengi. Pale Diani, Dubai here we come. Okay, unaongea sana. Alafu nakoja boyfriend yangu. Unakoja boyfriend yako. Hautakagi wazee? Mimi sipendi watu wazee. Hai dhuru. Utajikaza tu. Oh baby. Hai sasa. You be good. I'm good, I'm good. Thank you. Twende. Twende sasa. Jana ulipi? Wewe. Sony. Huyu ndo alikuwa boyfriend? Yes. Oh, nini sina? Niki itali. Ah, ulikuwa umeniambia boyfriend yako anakuja. Yes. She's my girl. Hi girl. Na general, umesema upendi wazee. Kwani mimi ni mzee? Kwani umebakisha siku ngapi? She's my girl. Unasikia? Wacha kuchukulika na watoto wadogo. Mtoto ukuna mtoto alikako. Mtoto alikako. Kwa hivyo, wewe ni nani? Wewe ni nani? Sini wewe ni kama kuka yake. Mimi ni Shari. Shari gani? Kwa hiyo wewe umebakisha miaka 3 ukupe. Jeno. Nini? Gana heshima wewe. Heshima gani? Mupo hii. Hadi sasa umekuja unachukua kasiana tu hivyo. Uko na ki? Uko na ki? Mimi uko na kio? Niko na kila kitu. Sani am your type. No, it's okay. Bibi jana unaweza kuwa na nikuja maziko yako na unione huko maziko yako na utakupeleka ngoo. Mupo hii. Hata wewe. Wewe, nani hakujui huku? Nani hakujui kutoka uzalile? Nani hakujui? Ukienda kutahiri, tulitoroka.